Oya. Yaje ma fans. Yo. Da gym na hapa. Kuna Rastaman. Kweli. Leo dakatwa pigisho ya round 2 3 huku. Kwa farmer huku. Mbona vile si ufanya sawa? Yeah, na venye bado tunakuanga tumelima lima. Kabisa. Kabisa jo. Ndio hivi. Yeah. Cameraman ako fiti. Yeah. Ndio tuko na cameraman. Yeah. Kwa wengi atuko. Kuna wengi atuko wengi hapo. Mungu ako hapa mbele. Yeah. Kwa hivyo tunaanza na hapa hivi area yote hapa. Yeah, na hapa hivyo tungeza hapa kwa jonte bado. Yeah. Kuna pigs zake kama mbili hata ukiona. Yeah. Acha hapo hivyo bado. Eh, ungeza angalia angalia mali. Yeah. Mmoja iko hapa peke yake. Kuna tangu ungeza kama hata hapo hivyo uangalie bado kulima nyingine iko hapa. Kama hata uangalie vitu hapa ni mingi ndugu yangu. Eh, hapo. Eh, bwa angalia angalia hapo. Eh, hiyo inaitangwa mukami, hiyo inaitangwa mukami. Zote ziko na majina kama uone hizi zingine. Kila nguruwe kila nguruwe iko na jina vile tulikuchapia. Kila nguruwe iko na jina. Kama hii inaitwaje hii? Ingine basi. Hii inaitwaje hii? Yeye inaita ngomosioki. Hii ndogo mosioki. Hii ndogo ni mosioki. Hii ndogo mosioki. Na sasa tunaenda tunaita mosioki yende haraka. Mosioki. Inaenda kisioki. Eh, mosioki. Cameraman. Sasa angalia angalia tena kama lingine hivi. Hivi unasema fast hapa ndani. Unasema fast venye bado tumelima sana ndugu yangu. Eh, kuna matope lakini lazima tufike. Eh, lazima tufike tuangalie ukulima venye iko. Yadi yadi. Yadi yadi. Eh, kila kitu. Eh. Namlikata udugu yetu huko hivyo na angalia zingine. Ndio fans hapo ndio ni shughuli tunafanyanga. Mashabiki. Kama tulivyokuwa babu. Ma boys. Ma boys, ma boys, ma boys tunafuata changamka mtaani, tunafanya changamka mtaani hakuna kulalisha. Hakuna kulala. Eh. Tunafanya bili tatu, tunafanya bili tatu hapa hakuna kulala. Mafans situ ni reform. Eh. Jana street tunakula jasho wetu au sio? Si ate nini. Jana mafans ni kazi yetu, tusonge hivyo kweli. Eh. Kamera mwanikamu hivi. Tunaenda hivi. Ngeli hapa. Nilikwambia hii bezi na kwanga big bang. Yo yo yo. Ni nataka huko mbele nini? Hizi nguruwe zinaanzalisha Kenya mzima. Ile kitu mimi nimeza nguruwe bado kidai bado mstiri bado kama za bai bado nguruwe hapo kitaka unasema. Kweli kweli bado tutaziuza. Kweli kweli. Ile kitu nimeza ambia mayutman nafani waambie wa reform. Wajifanye hata shughuli jomba manze ku reform kitu ya maana. Kama sasa waangalie vitu hapa. Jaribute na huko ndani nifungue. Eh, bo tuone. Mm. Fungua hapo hivyo. Leo siko solo na fans. Leo mnaona tu. Cameraman. Come. Ngie hivi wanasema fans hapo ma vitu vitu hivi manguruwe nguruwe manini nini. Kama sasa waangalie fama ingine hapa. Na waone si tu vizuri tu. Eh. Waone tu fiti. Ai ai. Eh, bado kweli mna mali vijana. Sikia bado. Unauza bado bei. Bezi kwa sana mafansi. Eee. Eee, nantafta tu hapo kila mahali, bida jino utapata namba. Kitu ya maana vijana ni kureform, watu wanze shuguli. Ndiyo. Eee, watu wa reform wanze shuguli tu kitu. Wacha stealing. Eee. Hapo mneti. Eee. Hapo mneti wa sawa kusubscribe. Eee, na tuwa avoid data majama, tuna avoid data kichuri joo hapo. Joo, joo, mafansi joo. Mawaiti masini mayeno. Bado niliwambia mambo bado. Tuna reform joo jeshi, tuna reform joo jeshi. Kusini wa sani bado. Tuna reform. Kureform ndio form. Kureform ndio form. Ya, ya, sani wa kukam. Kureform ndio form. Kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli. Tunafanya shughuli kitu na leweka jo. Bana. Watu wache miadarati, watu wache miadarati jo. Wache miadarati, marufuku. Marufuku, tumie ile kitu inafaa mtu atumie fans kawaida vile si udo niliwaambia bda gym hapo YouTube hapo kuna mambo kuna mambo faranga nini hapo kumetingwa hapo sasa hivi bado nikota kuingia huku bado lakini bado tumelima bado tumelima fans mnaona tukuku hapo bado tunajua ni kirisi katika manini nini hivi hivi ndio tazira ya usaha hata madusi ni wenye size imeenda nini jie fans sasa tua namalizai shughuli kweli sawa kabisa.
Yani kama hapo ni bonge mbili tatu. Buda Jim na hapo YouTube mafans, msahau kusubscribe. Shughuli songe kama kawaida. Hadithi nguruwe bado tuziko biz, ziko biz. Kutaka bado namba nda kuwekea hapo. Kutaka utapiga utabanda. Siku zote mafans, Buda Jim na hapo YouTube.